Friends, hakika ni simanzi na majonzi, na ni kutokea katika nyumba ya marehemu Benjamin William Mkapa ambaye ni rais wa awamu ya tatu. Pole sana. Ni msiba mkubwa ni wetu wote. Umeniuma zaidi kwa sababu ya mahusiano yangu ya kikazi yalivyokuwa ya karibu sana na marehemu Mkapa. Tulikuwa na mahusiano ya karibu sana. Katika kipindi kile cha miaka 10 yeye alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, mimi nikiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, marehemu alitambua umuhimu wa muhimili wa dola. Kuna mihimili ya dola inajulikana: serikali, bunge na mahakama. Lakini mihimili inayoendesha shughuli za nchi kwa kisiasa ni serikali na bunge. Marehemu alitambua kwa umuhimu wa mhimili wa bunge katika kufanikisha shughuli za serikali, kwa sababu bunge ndio linalopitisha bajeti ya serikali, na serikali haiwezi kufanya kazi bila pesa, kwa sababu pesa ndio zinaiwezesha kutekeleza miradi yake ya maendeleo. Serikali haiwezi kufanya kazi bila sheria, kwa sababu ni swala la utawala bora, utawala wa kisheria. Sheria zote zinatungwa na bunge. Kwa hiyo ili serikali iweze kutawala vizuri kwa dhana ya utawala bora, lazima wawe na sheria, na bunge ndio linapitisha sheria hizo. Kwa hiyo bunge likikwamisha, na serikali itakuwa imekwama. Na naona rais marehemu alitambua hilo vizuri. Kwa hiyo akajenga mahusiano mema baina ya muhimili wa bunge na muhimili wa serikali. Na aliwahi kuniambia yeye mwenyewe siku moja, akasema anatambua kwamba kama bunge halina maelewano na mahusiano mazuri na serikali, bunge likiamua kukwamisha kuikalia vibaya serikali itakwama na inaweza hata ikaanguka. Kwa hiyo alitambua umuhimu huo wa bunge. Kwa hiyo akaweka mahusiano mazuri sana na mimi spika, na kwa kweli tuliendesha vizuri nchi, na